Laikipia naye mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Laikipia Jane Kagiri amesema kuwa ni kinaya kwa Wizara ya Elimu kuchelewa kutoa ufadhili wa fedha za sodo shuleni, jambo ambalo linaathiri elimu ya wasichana haswa katika muhula huu wa tatu ambao ni muhimu. Akizungumza katika shule ya msingi ya Ngaboro, Laikipia Kaskazini, katika zoezi la usambazaji wa sodo, Kagiri amesema kuwa itakuwa jambo la busara kama Wizara ya Elimu itasambaza sodo kupitia ofisi za wakilishi wa wanawake kote nchini ili kuhakikisha kuwa zimewasilishwa kwa shule kwa wakati ufao. Kwanza kabisa ni kushukuru mheshimiwa Jane Kagiri kwa kutupatia sanitary towels. In fact, it has been a big challenge kwa wanafunzi wetu, sababu ukiangalia hii sehemu, it is one of the marginalized areas, na watoto wamekuwa na changamoto sana, especially upande wa wakati wanapata hedhi yao. Kwa hizo siku zao wanakaa nyumbani, na hata akikaa pale nyumbani bado ni shida, kwa sababu ukijaribu kufikiria ama kufuatilia zile vitu wanatumia pale nyumbani, wanatumia sana sana, unasikia wengine ni majani, wengine ni torn clothes, pieces of clothes. Ile kitu imenileta huku ni kuletea watoto wa wasichana sanitary towels, kwa sababu unajua kama mwanamke hiyo ni shida moja tunakuanga nayo. Na nikifikiria vile uchumi iko, najiuliza na je, yule mtu wako kule chini na sehemu kwanza kama hizi ambazo hata chakula ni shida. So sasa unajiuliza pia sanitary towels atazifikiria saa ngapi. Ni vizuri nitaje hizi sanitary towels si za serikali, ni mimi nilichukua kama jukumu langu, nikasema ni lazima nitafutie watoto wangu sanitary towels, juu saa zingine unapata zile za serikali zinakaa. Shida moja tuliongea nayo na mheshimiwa rais Dr. William Samoei Ruto, na tukasema ni lazima sanitary towels ziletwe kwa akina mama ambao tunaita women representatives wa county MPs, juu zimewekwa katika Ministry of Education, a ministry where these people have no touch with the child at the ground kule kwa county. Wakazi wa